Dennis Murithi kutoka hapa eneo ya town ya Embu County. Mimi kama mwana Gen Z ningetaka kushukuru rais kwa sababu kutokana na ile maandamano ya amani ambayo tuweza kufanya katika maeneo yote ya Kenya hii yetu, ameweza kusikiza na tumeanza kuona matunda, lakini naamini ya kwamba bando yale matunda hayajaonekana kabisa, kuna yengine yamebaki. Kwa siku ya leo tunafurahi, tunaona ameweza kuvuja baraza la mawaziri wake, pia tuliona akivutilia mbali ile finance bill, pia tulifurahi kwa kuona hivyo. Lakini sisi kama wana Gen Z tulisema tunaandamana na amani, bila ukabila, bila kufuatilia chama yoyote hapa nchini. Sisi tunaandamana ndio vijana tuweze kusaidika katika Kenya hii yetu, kwa sababu tumekuwa tukiumia sana sisi kama vijana ambao wengine wetu tumesoma, wengine tuko na mpaka madingiri, lakini kazi hatujapata. Pia ningetaka kumkumbusha rais, kuna ile project ambayo alitupilia ya kazi kwa vijana. Wakati alichukua kiti, aliweza kutupilia ile project ambayo ilikuwa inasaidia vijana Kenya mzima, ilikuwa inaitwa kazi kwa vijana, na ikaweza kuvutiliwa bali. Kwa sasa hakuna, vijana wengi walikuwa wananufaika na kuweza kujisimamia kutokana na hiyo project. Lakini kwa sasa mimi ningemuomba kama mwana Gen Z aweze kurudisha ile hali, ili kabla vijana wenye wajasoma, wenye wana madingiri, wanaweza faidika kutokana na project kama hiyo na kuweza kujiinua kimaisha. Kuna wenzetu ambao waliweza kushutiwa, wengine wakaumia kwa hospitali, wengine wakauawa, wengine wakashikwa wako jela. Ningemuomba ashughulikie hiyo mambo, wenye wako hospitali waangaliwe, wenye wameshikwa jela hakikisha ya kwamba amefuatilia na waweze kuachiliwa huru. Kila mtu akuwe huru, kwa sababu hakuna mmoja wao ambaye alikuwa na ubaya ama alikuwa anaandamana kwa kuvuruga amani nchini yetu, lakini tulikuwa tunatafuta amani ili kila mmoja akuwe na amani katika nchi yetu ya Kenya. Mimi ningemwomba tu rais tu afuatilie tu wenye wako jela waachiliwe, wenye wako hospitali waweze kushughulikiwa ili waweze kupona na kurudi majumbani mwao. Naona askari walipiga ngine risasi watu gani? Tuliweza kuona askari wakipiga risasi kwa watu ambao walikuwa kwa maandamano, wakipiga tu risasi, wakitumia risasi bila mpangilio. Pia askari, mimi ningetaka rais aweze kufuatilia na aweze kuchukuliwa hatua ili siku za baadaye isiweze kuona mambo kama hayo yakifanyika nchini yetu ya Kenya, kwa sababu sisi ni wananchi wote wa Kenya, sisi ni kabila moja la Kenya na tunataka amani, na tunataka tuwe na amani nchini yetu ya Kenya na tuweze kuendelea vizuri na amani hapa nchini yetu Kenya. My name is Jacob Karura, the executive secretary KUPPET Embu chapter. All the ministers are now home. I wish to advise as follows, that the new CS for education should be somebody who understands education, because right now we have very many issues. The teachers are raring to go for a strike because of non-payment of the panels. All the hospitals which serve teachers have not been paid for the last 9 months. Na ningetaka kusema achukue mtu mchanga ambaye anaelewa mambo ya elimu. Hiyo ingine ni yake, lakini ningetaka kumalizia nikisema that all is not lost. The president can redeem himself and he should include the youth this time around. Kwa majina mimi naitwa Kamau Mwale. Mimi ni mkaaji wa hapa Embu. Nina furaha sana kusikia baraza la mawaziri limefunjwa. Lakini yule mtu nilikuwa nikitaka kwanza aende ni yule mtu naitwa Mudavadi, kwa sababu kwanza umri umempita. Kwanza hata kazi imemshinda. Ukisikika wale watu wamekufa huko Saudi Arabia, watu wetu, na hata afuatilii. Hiyo inatushangaza sana. Kwa hivyo ikifika wakati wa kuritaya, wacha afagie yote. Lakini amepoteza muda mrefu sana, kwa sababu hawa watu wamekula pesa yetu bure na hakuna kazi wamefanya. Ile kazi wamefanya tu ni ile ya kukuja tu na mandege hapa, alafu unafuata na magari nani yenye inatumia pesa ya umma. Sasa hiyo ni nini? Wakati mwingine isipokuwa ni hao agency wamefanya hii mambo yende namna hii, hii mambo inje kuwa mzuri. Kwa hivyo tunawapongeza hawa vijana kwa sababu wameguza pale pale. Kwa sababu bila hawa, huyu mtu angekuwa ni mtu ya kujibika kifua na kusema ni yeye kusema. Kwa hivyo mambo bado.
Hata akifanya hivyo mambo bado kwa sababu ni bado utaona mengi. Asante sana. Sababu hatuko tunataka finance bill. Na ile mzuri sana ni ati rais alitusikiza na kaangusha finance bill kwanza afikize mwananchi. Ile kitu ambayo imetufurahisha leo zaidi ni vile amedissolve cabinet yake, kaacha RBG na kaacha Musari ya Mudavadi. Ili ya ukweli tungetaka kuambia rais, hawa watu wako ndio walikuwa wamekuharibia hapa ground kwa sababu walikuwa na ile syndrome serikali ni yetu. Tukikula hakuna kitu ambayo tutafanywa. Na wale watu wamekuharibia wote tumefurahi kwa sababu umeondoa. Mimi ningetaka kuambia rais, ukitengeza cabinet yako tena kila mtu ambaye umetoa leo, make sure umefukuza nyumbani wote na utengeze serikali ambayo ni ya kila mtu kwa sababu wewe ni rais wa Kenya nzima, wewe sio rais wa shareholders. Kwa hivyo sisi kama waembo ama Gen Z tumefurahi kuona ile kitu ambayo umefanya siku ya leo. Nakwambia Gen Z congratulations kwa sababu nyinyi mmeanza kujua katiba yenu ile inasema na mmeanza kufuata katiba. Mimi ningetaka kuambia wa Kenya, sasa hii tumeanza kuona katiba ambayo tulipromagadi 2010 ikifanya kazi. Hii wiki ambayo imeisha na hii ambayo tuko nayo, yenye rais alikuwa amesema ni wiki ya dialogue, ile mambo amefanya, pia sisi kama wananchi tumeanza kuona Kenya imeenda ile njia ambayo inafaa. Sisi tungetaka kuona serikali ambayo ina include vijana kwa sababu vijana wako na shida hapa nje. Vijana sisi tunawapatia basari, wanaenda kwa mashule wanapata ma degrees, wakirudi hapa mjini wanakosa kazi. Ningetaka kuambia pia county government wafuate the same mood ambayo rais amefanya. Mimi ningetaka kuona budget yetu hapa ya county. Unakuta investor moja anatengeza kiwanda inaandika watu vijana 700. Ningetaka kuona pia county government kwa sababu kuna pesa. Tunatengeza viwanda zinaandika vijana. Ili tuache kuona vijana huu au mnaita Gen Z, ah vijana wako na hasira kwa sababu wamesoma lakini hawapati kazi. Ningetaka tutengeze serikali ambayo pia ina involve hao vijana kwa sababu umeona vijana wamefanya revolution ya akili, wana liberate na akili. Mimi ningetaka kushukuru wale vijana walitokea peaceful demonstration, hata kama guns walitake advantage ya peaceful demonstration. Mimi naambia Gen Z congratulations, na mimi nimeona rais ameanza kusikiza Merino na Gen Z. Asante. Kuambia rais hiyo national dialogue ambayo unatengeza wewe, jana uliona vile Raila aliingilia akasema ati atakaa na rais chini waongee. Sisi hatutaki kupangiwa na Raila. Raila alifanya maandamano yake na wakakaa chini wakatengeza NADCO report. Gen Z wako na maoni yao ambao wanataka kukaa chini na rais atengeze dialogue na Gen Z, awasikize na awasikize kwa upana na asifue na haraka kwa sababu kusema Raila aende kae chini on behalf of Gen Z, Raila yeye si Gen Z. Tunaelewana na Raila yeye kuwa kwa maandamano. Gen Z na Mirinyo ni wenyewe walikuwa kwa maandamano na wao ndio wanajua uchungu yao mahali ilikuwa inawaguza. Kwa hivyo mimi ningetaka kuambia rais akae chini na vijana, akuje mashinani, atangeza vikao na vijana kwa university, vijana wamweleze uchungu yao. Lakini asitupangie dialogue na Raila na baba. Dialogue walifanya ndio wakafanya kule Bomas, ndio wakatangeza NADCO report ambayo juzi tumeona wameimplement ekonomi ya IBC. Kwa hivyo ni akuje hapa chini, asikize vijana, tutengeze dialogue yake na vijana. Lakini Raila asiende sisi kutuongelea na asiende kuongelea millennials ama Gen Z. Gen Z wamekataa kuongelewa na Raila Amolo Odinga. Mungo Mate, the chairman wa Kenya National Chamber of Commerce and Industry. Leo tumeona the president amekubali mwito wa taifa wa kukubali ya kwamba kuna needs ya kubadilisha utendakazi wa Kenya, na leo amevunja baraza la mawaziri. Sasa yetu tu ni tumaini ya kwamba kile anaenda kufanya sasa ni jambo ambalo kila mwananchi wa Kenya atafurahia. Kwanza tunataka kuona akideal na corruption katika the new appointments. Anybody ambaye ametajwa kwa ufisadi hapo nyuma asipate nafasi. Pili ni achague watu ambao they are not political in their minds, watu ambao weko na management skills. Tungependa pia kuona akifanya a consultation kubwa ambayo iko na watu wana represent departments tofauti ama ministries tofauti ambao weko na uandilifu na ambao weko na leadership skills. Tunapenda tuone akichagua watu ambao sio watu ambao walifanya siasa nao ama wale walitafuta vitu wakaanguka ama wale ambao maybe walikuwa wamepea yeye pesa ya kufanya campaign.
tunataka wakati huu Kenya ichukue mwelekeo mpya. In his consideration, tunataka pia kuona akipeana nafasi kwa youths ambao pia wamesoma, lakini wawe ni watu ambao weko na uzoefu wa utendakazi kidogo. Na pia tungetaka kuona wakati anafanya the new ministries, atengeneze kulingana na katiba. Sio kujaza ministries, atengeneze sijui 20 na ngapi, afurahishe marafiki zake. Tunataka kuona katiba ikifuata wakati huu, sababu asipofuata katiba, tutarundi mahali ambapo tuko tena. Na mimi nataka tu niwashukuru hawa Gen Z. Nafikiri mahali tuko Kenya sasa, hawa ndio wametupatia nafasi kama vile Mau Mau waliweza kutupatia nafasi ya kupata uhuru. Actually kile tuko nayo sasa ni uhuru mpya, ambapo mpaka president yeye mwenyewe anajua hawezi fanya vile alikuwa anafanya kitambo. Ile ilikuwa sijui ya kukataa kutii katiba, ya kukataa ya kufanya kazi na maybe kufurahisha watu, kufurahisha marafiki zake. Sasa hawa Gen Z wametupatia mwelekeo mpya, na niko na hakika Kenya ikichukulia hapo sasa, tutaenda kwa njia tofauti. Na president pia akumbuke ameongoza tu miaka miwili, so eko na miaka mingine mitatu ya kufikia 2027, na kama anafikiria kutoka 2027 kwenda huko mbele, anataka pia kuwa rais wa Jamhuri ya Kenya, ni lazima yeye mwenyewe akae kama vile wa Kenya wanataka. So kwa agencies, sisi tunataka kuwashukuru sana, tukitumai ya kwamba kilio yao sasa imefika mwisho. Tukio la kuvunjwa kwa baraza la mawaziri ni sawa, na tungependa tukiendelea mbele atakapochagua wengine, tupate katika idara ya elimu, wizara ya elimu, tupate mtu ambaye ataweza kusuluhisha mizozo na mambo ambayo iko haswa, tupate mtu mchanga ama mtendakazi kama waziri wa kitambo Matiang'i, na ambaye pia atasuluhisha mambo ya kuna mambo ya shida health ya walimu. Health ya walimu under the AON minute ishughulikiwe, kwa sababu inasumbua walimu sana, na hawawezi kufanya kazi zaidi ya vile wamefanya wakiwa na hayo mashida.